Asante ndugu mpenzi mtazamaji unayetutazama katika chaneli yako nzuri na pendwa kabisa ya Zion Care Television Online. Mimi ni mtangazaji wako mahiri Tumaini Mbuya kutokea Zion Care Television. Basi utakuwa pamoja nami katika shughuli zote zitakazokuwa zikionyeshwa katika Zion Care Television Online. Tutakuwa tukirusha live na kukuonyesha mambo mengi mazuri yatakayokuwa yakipatikana kwenye Zion Care Television Online. Usiondoke basi katika chaneli yako na usisahau kusubscribe ili upate mengi mazuri ambayo yuko ya juu kuhusiana na Zion Care Television. Asante na karibu. For your mind protector.